na kamata hiyo roho hiyo madhabahu. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa. Baba fungua, fungua ndoa, fungua ndoa, rejesha area kwa area mbili, area tatu, rejesha. Yes, Baba kamata Bwana, kamata kila kamata Yesu, kamata kila ngome, kamata Yesu, kamata kila madhabahu, kamata kila minyorosho ndani yako, inafungua maisha yake. Fungua, Baba fungua, fungua maisha yake, fungua ndoa, fungua kazi, fungua familia, ondoa mauti, visira, mateso. Kwa jina la Yesu. Inua mikono. Kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaishi na ufalme wa jina la Yesu. Yes. Kuna mapepo imeanza kupishana kwa nyuma ya Mungu. Kuna roho zinaanza kupishana. Wanaanza kusema mnataka tuende wapi? Lazima muende. Lazima muende. Holy Ghost, please, achilia, achilia neema. Hakuna maji ya kuona. Yesu achilia neema. Achilia neema. Achilia watoto wako. Achilia neema. Jesus. Thank you Lord. Asante, asante. Asante kuona, asante kuona. Fanya hiyo kazi usichoke. Ya masaka ya musika. Ya masaka ya musika. Yes. Wanadira kwa kingo. Wanadira kwa kingo. Haidali maseke. Nguvu za Roho Mtakatifu. Tunaalika uwepo wako. Tunaalika Bwana shuka. Shuka Bwana. Shuka Bwana. Shuka Bwana. Moto ndio inashuka from heaven. Receive your healing. Receive your grace. Receive in the name of Jesus. Receive healing power in the name of Jesus. Thank God. Inua mikono yako. Jesus. Nakemea pepo la mauti. Jina la Yesu. The spirit of death. Hiyo majeneza ambayo yameandaliwa. Haikamata. Hizo sifa ambazo waliandaa. Hiyo minyororo na unapata sasa. Wala shetani. Kata kata. Kata ya madhabahu. Kemea. Choma. Chomeka. Chomeka. Toyo moto. Choma kiranga. Father. Yes. Yes. Weko wako ende nasi. Kuna watu wanabishana hapa. Yes. Kuna mapepo yanang'ang'ania watu. Kuna mapepo yanang'ang'ania watu. Yes. Utaoleka. Kwamba hautaoleka. Kwamba hautaoleka. Kwamba
lazima waende. Kuna watu wanaongea ndani mwake. Tunang'oa wamwachilie waende. Damu ya Yesu, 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 mwachilie, mwachilie shetani, toka, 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 ondoka, roho ya manyoka katika jina la Yesu, roho ya manyoka, kama manyoka kwa jina la Yesu. Inua mikono kwa jina la Yesu. Yes Lord. Sio makano kwa jina la Yesu. Every covenant. Sio makano. Every covenant. Sio makano. Sio makano. Shetani. Unakamata. Yes. Sio hapa. Covenant. Sio hapa. Yes. Shetani. Watu wanapinga. Wanapinga ndoa. Shetani. Jesus. Waende. Kemea matapau. Kemea matapau. Kemea laana. Baba fungua. Fungua hizo vifungo. Hiyo mapepo. Hiyo laana. Hiyo uchawi. Fungua. Fungua. Fungua ndoa. Fungua. Mama. Shetani. Shetani. Unajibadilishia magano. Shetani. Uchawi wako wewe shetani, wewe shetani, wewe shetani. Kuna mtu anaitwa Maranda. Akaya muzika ndani. Kuna mtu ananena ndani.
Kuna watu wanajificha. Roho ya Mungu. Kuna mapepo yanajificha. Basi kanisa kuna mapepo yanajificha. Kuna ngome zinajificha. Mapepo inakamata watu ikijificha. Tunakamata kila mapepo. Shetani anakamata kila mapepo. Shetani anakamata kila mapepo. Shetani zinajificha. Shetani zinajificha. Shetani zinajificha. Amba zinajificha. Tunaitisha moto wa Baba. Tunaitisha moto wa Baba. Tunaitisha moto wa Baba. Tunaitisha moto wa Baba. Yesu fanya msako. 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 Achilia neema. Achilia neema. Achilia neema. Achilia neema. Achilia neema. Wewe. Moto unashuka. Moto wa Yesu. Declare. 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 Kuna watu wamevaa kanzu. Kuna watu wamevaa kanzu. Wanaondoka. Kwa jina la Yesu. Shetani. Tunaondoa uwezo. Shetani. Tunaondoa uwezo. Kanzu za msikitini. Za kujibadilisha. Hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu. Roho ya kujibadilisha. Shetani. Shetani. Jesus. Break it. Break it. In the name of Jesus. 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 Roho ya kujibadilisha. Roho ya kujibadilisha. Mapepo ya kujibadilisha. Roho ya kujibadilisha. Roho ya kujibadilisha. Roho ya kujibadilisha. Chomeka. Chomeka. Jina la Yesu. Kuna watu wamepiga magoti msikitini. Kwa ajili ya huyu msichana. Tunavunja. Tunakamata. Hizo madhabahu. Tunakamata. Tunavunja ndoa yako. Wewe shetani. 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 Jina la Yesu. Yes, Lord. Tunamshekelele muzika. Niamazekelele. Inua mikono. Jesus. Mungu kwa juu. Jina la Yesu. Kuna watu wanasema hatutawagundua. Yes. Na wacha tukuambie shetani. Ole wako maana umeingia kwa ibada. Lazima unakunduliwa. Unachukua vilivyo vyako. Shetani. Jina la Yesu. Shetani. Kuna watu wamejificha hapa. Kuna watu hawataki kumwachilia. Kuna watu hawataki kumwachilia. Shetani. Shetani. Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo. Shetani. Shetani. Chukua. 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 Wacha wasaji. Yes. Wacha wakamate. Lazima waende. Watu ni wasaba. Wanasema hawaendi. Wanasema wanakuachilia. Unaenda. Wanakuachilia. Unaenda. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Kimiroge busenge. Kimisieno kepo.
wanakufa. Familia tunawamaliza. Familia tunawamaliza. Yesu nashuka. Yesu nashuka. Tengeneza kila kitu. Bomoa kila madhabahu. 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 Jina Yesu. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Damu ya Yesu. Blood of Jesus. Damu ya Yesu. Fresh. Nimepia. Kwa hiyo inatirika msalabani. Inashuka. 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 Wewe ni Simba wa Yuda. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Never change. Chukua nafasi. Chukua Bwana. Usilekeze mikono yako ukachoka. Inua mikono zetu mbele za Bwana. Watu wanapona katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Thank you Lord for your word. Watumishi wa Mungu wanapona. Thank you Lord. Tunasema Jehova rikia manda. Achilia neema yako. Achilia uwezo. Achilia nguvu zako. Vipawa vya kufanya. Vipawa vya kufanya. Vipawa vya kufanya. Bila woga. Bila woga. Fire. Shift your deliverance. Yes. Zao deliverance. Ya mama zika na boza. Zao deliverance. Wakatele bosaya. Natoa uoka. Uoka roho ya uoka. Natoa roho ya uoka. Ni mtumishi wako